Hey. Hey. Wewe, unafanya nini hapa? Unafanya nini hapa? Kuja. Mimi lazima leo unikule. Utanikula. Ike, nakuuliza tu swali. Hii ni kitu gani mtu amekupatia? Hii kitu Mungu amekupatia bure niweze kutumia. Mimi lazima leo unikule. Kuja twende unikule. Kuja. Waje kuangalia nyuma. Hii matatizo yote nataka ya kazi gani? Twende unikule. Amuka hapo. Toka hapa nimesimama. Twende saa hii. Hai. Hapa juu ya meza. Hapa. Panda juu ya meza. Hapo ndo unanikulia. Waje nipande nikuonyeshe mimi na. Nikuonyeshe. Haya. Utanikula mbele ya watu. Nasema utanikula mbele ya watu. Nyamaza. Nionyeshe tani zenye unajua. Acha nitoe viatu. Lala chini unikule. Lala unikule wewe, nasema lala unikule. Mimi utajua mimi ni mkisi. Usiponikula na kuroga. Unaniangusha. Mimi utanikula. Mimi ni mkisi. Usiponikula na kuroga wewe. Hai, ona. Hiyo yote nakutengishia uwezi. Panda juu. Nikule mimi, nasema nataka unikule. Utanikula mimi, utanikula. Unaniambia nini? Nini unaniambia? Hapa kuja tukusimama kwa pool na wanaume wengine. Ni huko kwao wanafanya kazi. Wewe ni kulala tu. Panda juu unikule. Mimi nimesema sitakurudia maneno. Utanikula. Nitoe nguo. Nitatoa nguo. Utanikula leo. Nasema utanikula. Bebe skati kwanza. Beba unikule leo, nimesema utanikula. Unaniambia nini?